Familia moja kutoka eneo bunge la Changamwe kaunti ya Mombasa inalilia haki baada ya kijana wao kwa jina lake Emmanuel Giggs mwenye miaka 20 kufariki katika maandamano ya kupinga mswada wa fedha mwaka 2024 hapo jana. Mwenda zake Emmanuel Giggs tata alikuwa na wenzake eneo la Mwembe Tayari waliporushiwa kitoa machozi kilichomfanya kushindwa kupumua na kufariki dunia. Paul tata ambaye ni baba mzazi wa Emmanuel ameitaka serikali kuzingatia haki ya marehemu, akitaja kuwa kijana wao ndiye mtoto wa kiume na kifungua wa mimba katika familia. Mimi kitu naomba tu ni justice kwa mtoto wangu kijana. Sababu ndio mtoto pekee, ndio kijana pekee yake kwangu, ni watoto wawili na ndio first born. Na in fact alikuwa huku akinini, akija kuchukua fees ndio alikuwa amekuja Mombasa. Maana yake naishi na yeye. Sasa yeye alikuwa town tu, hakuwa kwa maandamano. Pale stage ndio walipiga tear gas ikampata. Kisha akafaint. Ukiangalia kama mtoto kama huyo, nimemsomesha na njia zote ninazoweza. Alafu sasa unakuja kumlose at 20. Hata beta wangenichukua mimi, nimeishiishi ya kutosha. We were at Mwembe when the police lodged tear gas. They cornered the youth between Digo Road roundabout, that is Absa roundabout, up to Ken Computers. They attacked us from both sides, launching tear gas canisters where Giggs could not breathe anymore. We walked with him a few meters and he collapsed, claiming that before he collapsed, he claimed that the tear gas had disabled his lungs to breathe. Our hearts are bleeding. We did not expect this young life to leave us. Aidha, mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yakiongozwa na Muhuri pamoja na chama cha mawakili hapa nchini LSK imetaja kusikitishwa na kisa hicho na pia jinsi ambavyo wanausalama wamekuwa wakitumika katika kuvuruga amani kwenye maandamano, wakitaka serikali pamoja na walinda usalama kuheshimu maisha ya vijana na kutumia njia nzuri katika kukabiliana nao, kwa sababu wana haki ya kuandamana kulingana na sheria na katiba ya taifa la Kenya. For no apparent reason, police and the government should learn to respect life. They have yet to learn the value of life. It's very unfortunate and we are very saddened by this death. Now what we are saying is that the government and its agencies should be very measured in the manner in which it is dealing with protesters who are largely peaceful and unarmed. It does not make sense to even use, we've seen instances where they've even used live bullets for people who the only thing they are carrying are flags and water bottles. Sisi kama Coast Civil Society for Human Rights, we say pole to the family of Tata and to all families that are going through this. Those who are injured, wherever they are, we say sorry. It is a heavy moment for us all. We want to officially call on the political leadership of this nation. Tone down. Listen to people. Hata hivyo, wamewataka viongozi wa dini kushirikiana kwa pamoja na Wakenya wengine katika harakati za kuwasilisha haki zao kwa serikali, wakimtaka Rais William Ruto kuliunganisha taifa na kusikiliza kilio cha vijana, huku akikemea vikali amri ya kutumika kwa wanajeshi katika kuwatawanya waandamanaji, wakisema kuwa ni ukiukaji wa sheria ambapo kutapelekea hali kuwa mbaya hata zaidi. We call on thorough investigations and we want to call not just to instruments of the nation but all key stakeholders including the international community, all religious leaders, all of you, place your voice of consciousness. It is needed now than any other time. Mimi nazomba rais akalisha vijana chini. Hawa vijana, they have nothing to lose. Si ndio wanatoa uchungu wao, hakuna kitu, si ndio tunabaki na uchungu. Situation is that there may be more young people who will be killed by the KDF. We are only asking the government, you must listen to the young people. Nikiripotia runinga Alshifa kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Joseph Lewa.